Karibu mtazamaji wa Azam TV. Tuko hapa Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli hii ambayo ni mgeni Waziri Mkuu wa India Narendra Modi yuko hapa nchini kwa ziara ya siku mbili na sasa ni yuko pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais John Magufuli na kinachofanyika hivi sasa ni gwaride lile la heshima linakaguliwa hapa Ikulu jijini Dar es Salaam upande ule wa baharini kuna huo unaweza ukasema ni sehemu ambayo imeandaliwa mahususi kwa shughuli mbalimbali za namna hii na hapa ni ukaguzi wa gwaride baada ya kuwa imepigwa mizinga 19 kwa heshima ya huyu waziri mkuu wa India anaitwa 19 gun salute kumbuka huyu ni mkuu wa serikali na wale marais upigiwa mizinga 21 na hapa ni ukaguzi wa gwaride ambalo limeandaliwa mahususi kwa heshima ya waziri mkuu huyu wa India Narendra Modi aliyewasili nchini hapo jana usiku na utakumbuka wakati shughuli ya kukagua gwaride inafanyika huyu ni rais wa waziri mkuu wa India ambaye yuko katika ziara ya siku 4 barani Afrika ametembelea Msumbiji Afrika Kusini yuko nchini na pia ziara hii itampeleka hadi nchini Kenya na hapa amewasili gwaride hiyo linakaguliwa la jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ na huyu ni waziri mkuu wa 14 wa India ambaye aliingia madarakani tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2014 kuchukua nafasi hiyo waziri mkuu aliyemtangulia anaitwa Manmohan Singh ambaye alikuwa pia waziri mkuu huko India na kabla ya kuchukua nafasi ya waziri mkuu huyu alikuwa ni waziri kiongozi wa jimbo la Gujarat huko nchini India kuanzia mwaka 2011 na ni mtu ambaye ni mashuhuri manake kwa miaka 13 alikuwa ni waziri kiongozi. Tusikie hiyo gwaride. Not out of Andamwe,
Naam, ni nyimbo mbili za taifa zikiwa zimepigwa, wimbo wa taifa wa Tanzania na wimbo wa taifa la India, ikiwa ni kielezo. Viongozi hawa ni wakuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri mkuu wa India ambaye ni mkuu wa serikali, kwa utaratibu ambao wamejiwekea kwa mujibu wa katiba ya India. Na heshima zinaendelea kutolewa pale, na hiyo ni brass band ya jeshi la wananchi wa Tanzania, JWTZ. Naam, na utafahamu pia kwamba India, wakati gwaride hilo linaendelea, India ni moja ya mataifa ambayo yanahesabika kuwa na demokrasia ambayo imepiga hatua kweli kweli. Na nikukumbushe kwamba nchi hii ilipata uhuru wake mwaka 1947. Kwa hiyo mwakani nchi hii itakuwa inatimiza miaka 70 tangu imepata uhuru wake, wakati brass band inatumbuiza. Mimi nitakuwa naendelea kudondoshea, kukupa dondoza hapa na pale za masuala haya kuhusu India, ushirikiano wa Tanzania na nchi ya Tanzania. Na kumbuka hili ni taifa ambalo linashika nafasi ya pili duniani kwa idadi ya watu, likiwa na watu bilioni 1,200,000,000, ikitanguliwa na China. Kwa hiyo unaweza ukajua ni taifa kubwa kiasi gani. Wakati tunasoma masuala ya geografia, kunaambiwa hii ni subcontinent, yani ni bara dogo. India ni bara dogo, kama unavyosema bara la Afrika, bara la Amerika Kusini, Kaskazini, bara Asia. Kwa hiyo India inaitwa bara dogo. Na huyo ni waziri mkuu, yuko hapa kwa ziara ya siku mbili, waziri mkuu wa India Narendra Modi. Na pale kama unavyomuona, na brass band ya jeshi la wananchi wa Tanzania ikiwa inaendelea na kazi yake na kuhakikisha kwamba itifaki zote zinafanyika bila bugdha na mambo yanakwenda kama yalivyopangwa hapa Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam. Wakati brass band inasogea sogea pembeni, kwa na kukumbusha kwamba wakati rais wa Tanzania, yeye muite mkemia, akiwa ameanzia kwenye masuala ya ualimu, akifundisha kemia na hisabati katika shule ya sekondari Sengerema kule, mgeni wake waziri mkuu wa India Narendra Modi, yeye ni amesomea masuala ya sayansi ya siasa na anazo shahada mbili. Mwenyeji wake ana shahada tatu, yeye anazo shahada mbili ambazo amezipata katika vyuo viwili vikuu tofauti, chuo kikuu cha Delhi mwaka 78 na chuo kikuu cha Gujarat mwaka 1983. Kati mwenzake amepata shahada zake tatu, chuo kikuu cha Dar es Salaam, na muite mkemia kwa kifupi tu, Rais Magufuli. Kati brass band inafanya shughuli zake pale za kutumbuiza, masuala ambayo yanahitaji matayarisho mazuri, kuhakikisha kwamba unakwenda na msingi ule wa sanaa ya muziki, nota zinakuwa zinafuatwa vizuri.
Brass band yenyewe ikiwa imemaliza shughuli yake pale, shughuli fupi lakini ya uhakika kabisa, na waziri mkuu wa India Narendra Modi ye anakiwa na mwenyeji wake Rais Magufuli, wanasalimia, anatambulishwa kwa viongozi mbalimbali mbali. Wako mawaziri alikadhalika wako viongozi tofauti tofauti pale. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni utambulisho, na kama nilivyokuambia huyo ni waziri mkuu ambaye amekuwa madarakani kuanzia mwaka 2014 akiwa amechukua nafasi au kuchukua nafasi ya mtangulizi wake Manmohan Singh. Na kumbuka huyu anatoka katika chama cha Bharatiya Janata au kwa kifupi BJP, na akiwa amepata wingi wa kura katika bunge la nchi hiyo la nchi ya India, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza chama kupata wingi wa kura bila kuhitaji kuungana na chama kingine tangu mwaka 1984. Kwa hiyo ilichukua miaka 30 kupata jambo la namna hiyo. Utakumbuka kwamba BJP imekuwa ikitawala lakini vile vile ikiwa ina badilishana badilishana uongozi. Kuna changamoto kubwa sana katika uongozi wa India, na ni nadra sana katika miaka ya karibuni chama kuongoza. Kumekuwepo na matukio ya uongozi mmoja kutomaliza hata muda wake, napigiwa kura tunaondolewa madarakani baada ya miaka miwili, miaka mitatu. Hayo ni mambo ya kawaida nchini India, na mambo ambayo kwa upande huu hayajazoeleka sana. Unakaa miaka miwili, wakati huo waziri mkuu huyo wa India Narendra Modi akiwa na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli wakiwa wana pungia mikono kusalimia watu ambao wamejipanga hapa katika viwanja hivi vya ikulu jijini Dar es Salaam. Watu wanaonekana kuwa na bashasha, waziri mkuu mwenyewe na mwenyeji wake Rais Magufuli, uso wa bashasha kweli kweli kuona watu wanajumuika namna hii, na anasema shughuli ni watu na watu wenyewe ndio hawa. Anaamua kujichanganya kidogo na kuwapa mikono, jambo zuri kwa kiongozi. Watu wanajipanga namna hii kwa upendo, na yeye bila ihana anaamua kusalimia, na unaweza kusema kidogo ile itifaki kidogo anaipindisha kidogo, lakini ndo mambo yenyewe. Na kama mambo hayo yanakuwa ya kupangwa, basi watu wala usalama kidogo wanapata wasiwasi, lakini inabidi waendane na mambo, ndivyo hivyo. Kuna kiongozi mmoja yule ichanganya na watu mpaka wana usalama wakawa wanapata kidogo wasiwasi, lakini hapa mambo yako barabara, hakuna shaka yoyote. Chochote kama kipangwa kimeandaliwa vizuri na wamejiweka salama kwamba kila kitu kinaweza kikafanyika pasipokuwa na tatizo la aina yoyote. Huyo ni waziri mkuu wa India ambaye amezaliwa mwaka 1950. Wakati mwenzake mwenyeji wake Rais Magufuli amezaliwa mwaka 1956. Viwanja vya ikulu jijini Dar es Salaam, na kama nilivyotangulia kukuambia kwamba India taifa la pili kwa wingi wa watu bilioni 1.2, na ni moja ya nchi ambazo na ni moja nchi ambayo ina eneo kubwa, inashika nafasi ya sita duniani kwa ukubwa, zile square kilometers. Watu wanampokea waziri mkuu wa India salamu, nyuso za bashasha, na ni nchi ambayo India uchumi wake uko kwa kiwango vizuri kiasi fulani cha kuridhisha, pamoja na kwamba bado kuna changamoto za ndani, kuna watu ambao maisha yao bado yako chini, lakini ni nchi ambayo imepiga hatua pia katika maeneo mengine, mambo ya viwanda pia imepiga hatua, na imo katika zile nchi zinazoitwa za BRICS pamoja na nchi kama Brazil, Afrika Kusini, zimeunda ule umoja nchi hizo zinaitwa BRICS.
na utakumbuka kwamba pamoja na kwamba Tanzania inajisifu, tunajisifu vile vile kwamba ni wazalishaji wakubwa wa korosho, lakini kuna korosho ambazo zinakwenda India, nyingine kutoka Tanzania, na India imetanabaishwa kwamba ndio muuzaji wa nje mkubwa wa zao hili la korosho. Kwa hiyo wanalima kiasi gani, hilo ni jambo jingine, lakini wao ndio wanauza zaidi, lakini nyingine pia zinatokea Tanzania. Kwa hiyo pengine katika masuala hayo, mambo ya kuziongezea ubora hizo korosho ni jambo muhimu vile vile, kwa sababu mazao ya kilimo yanapokuwa yanaongezewa ubora, yanaongezewa pia ile thamani kutoka kuwa ni malighafi tu, lakini kuongezewa ubora na kuwa katika hatua nyingine nzuri zaidi. Na utakumbuka pia kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambazo zina jamii kubwa ya watu wenye asili ya India na Asia kwa ujumla, bara Asia. Tumeambiwa kule Afrika Kusini kuna jamii ya watu wenye asili ya India wapatao milioni moja, na hapa Tanzania wapo, bila shaka baadaye watatueleza takwimu halisi ni kiasi gani, lakini iko jamii kubwa kidogo, na wengi wamekuwa kijihusisha zaidi na biashara. Kisema jamii ya watu wa India, basi wanahusika zaidi na biashara hapa Tanzania. Wanasema hata katika masuala ya elimu, hata watu waliopata fursa, mimi sikupata fursa ya kusoma na watu wenye asili ya India, lakini kwamba moja ya masomo wanayamudu sana ni hesabu, na inatiliwa kipaumbele kweli kweli. Pengine ni matayarisho. Na hapa ziko jamii zingine ambazo zinajulikana kwa biashara, kama ndugu zetu kutoka kule Kilimanjaro, pengine wanaweza kuzungumza lugha moja na hao ndugu zetu kutoka India. Japo tunaambiwa kuna wengine, jamii zingine zimekuja kasi kweli kweli, kama kule Iringa nao shika kasi katika mambo ya biashara, ili mradi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri na ustawi. Na ngoma zimetayarishwa mahususi hapa, zitapigwa hapa ngoma hizi, ngoma kubwa kweli kweli, na zinahitaji umahiri, zitapigwa.